Hivi una habari ya kwamba siku zote binadamu akiwa na nguvu nyingi sana za kiroho ama kiumbe chochote kikiwa na nguvu nyingi sana za kiroho kina uwezo wa kuathiri ama kuweza kusababisha hata hali ya hewa kuweza kubadilika, lakini pia wakati mwingine mazingira yake kuweza kuathirika ama kubaki na alama fulani ambazo zinaweza zikawa na matokeo, na hii ni kwa sababu ya nguvu nyingi za kiroho ambazo zinakuwa zimeambatana naye na kuweza kushambulia. Inaweza ikawa ni hali ya hewa ama mazingira ambayo yanaweza yakawa yanamzunguka. Pengine wewe ulishawahi tazama movie fulani ambazo zimekuwa zikionyesha mtu mwenye manguvu mengi ama labda mazingira fulani ambayo yanaweza yakawa ni ya kutisha sana, kukawa na mtu ambaye ana uwezo wa kuathiri ama kuweza kusababisha janga fulani ambalo likajitokeza hadi kwenye hali ya hewa. Yani mfano kama vile akipita mawingu mazito yanaanza kutanda ama radi kubwa zinakuwa zikipiga ama mazingira ambayo yanakuwa yakibadilisha kabisa hali ya hewa. Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Demon TV. Kipindi hewani ni siri. Hakika hii ni dhahiri ya kwamba pindi ambapo itatokea binadamu ama kiumbe yoyote yule anakuwa na uwezo mkubwa wa nguvu za kiroho, basi ana uwezo wa kuathiri hata mifumo mingine ambayo inakuwa ikimzunguka. Wakati mwingine kubadilisha hali ya hewa ambayo inapatikana katika mazingira, wakati mwingine kuathiri hata vitu ambavyo vinakuwa viko karibu yake. Na hii inaweza ikawa ni kwa yeye mwenyewe kuweza kuamua ama kuhitaji iweze kuwa hivyo, ama wakati mwingine inaweza ikawa ni nguvu zilizo pitiliza kiwango zikawa zinasababisha baadhi ya mambo kujitokeza yenyewe pasipo kwa yeye kuweza kuamua ama kuweza kulazimisha ama kushinikiza kwa mazingira ya aina yoyote yale. Jambo hili kitaalamu linafahamika kama vile atmokinesis. Huu ni uwezo ambao nguvu za kiroho zitakapokuwa nyingi, inaweza ikawa ni nguvu ambazo zimetokana na Mungu mwenyewe ama inaweza ikawa ni nguvu ambazo zinaweza zikawa labda za kishirikina. Unakuta huyo mtu akipita sehemu ana uwezo wa kuharibu kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha mtu mwingine, ama ana uwezo wa kuweza kuhakikisha wale wabaya wote basi wanaondoka ama wanamkimbia. Na hii kwa sababu ya nguvu hizi zinakuwa ni nyingi kiasi cha kwamba zinaweza kuathiri ama zinaweza zikajitokeza kwa nje na kusababisha baadhi ya matokeo ambayo yanaweza yakawa ni ya kuonekana. Kuna mwingine anaweza akapita sehemu wingu kubwa jeusi ama wingu likawa linamfuata, ama wakati mwingine hata radi zikawa zinatanda kwa kumzonga katika mwili wake, ama wakati mwingine mtu huyu ana uwezo wa kupita sehemu na mvua ikawa inanyesha. Wakati mwingine hata baadhi ya mazingira mfano kama vile majani ama viumbe hai ambavyo vinakuwa vinaambatana na uoto wa asili kama vile majani pamoja na miti kuweza kuathirika, na hii inaweza ikawa ni kukauka ama wakati mwingine kutoota katika maeneo ambayo mtu huyu ataweza kupita ama kukanyaga. Nguvu hizi huwa zinapozidi sana, wakati mwingine huacha maeneo hayo na nguvu hizo. Ukiweza kuangalia hata historia ya huko nyuma, kuna baadhi ya manabii ama mitume ambao walikuwa na nguvu nyingi sana za kiroho, na Mungu pia aliweza kuwatumia vizuri wao katika hali ya kuweza kuhakikisha wanakuwa na usalama mwingi ama usalama mkubwa. Mfano mzuri ni kwa nabii Isa, ama kwa dini nyingine wanamuita Yesu Kristo. Yeye moja kwa moja maeneo ambayo alikwishaweza kanyaga ama maeneo ambayo alikwishapita, lakini pia na mazingira yale ambayo aliweza kuteswa, mazingira hayo yamebaki na nguvu za kiroho nyingi sana. Lakini pia kuna miujiza ambayo bado mpaka leo hii imeweza kubakia, na hii ni kwa sababu nguvu hizo za kiroho zilikuwa ni nyingi sana kiasi cha kwamba zilikuwa na uwezo wa kubakia katika hali ya hewa ama mazingira ambayo tunaishi. Kwa hiyo mpaka leo hii ukienda kuna baadhi ya maeneo, kuna nyayo ambazo zimeweza kubakia, lakini pia sehemu ambayo aliweza kupokea mateso ama alisulubiwa, kuna damu ambayo ni mbichi haikauki mpaka na leo hii. Lakini pia na sehemu ambayo aliweza kupalia ama alitwaliwa panapumua, yani ukienda kutazama maeneo hayo ardhi yake inacheza, yani inadhihirisha kwamba sehemu hiyo inapumua. Hii ni dalili kubwa ya kwamba nguvu hizi za kiroho zinapozidi ama zinapokuwa na kiwango kikubwa na kufanyikia ama kutendeka katika mazingira fulani, zina uwezo wa kubaki. Ni sawasawa pia na hata kwa wale ambao wanatumia nguvu za giza. Pindi ambapo watakuwa na nguvu nyingi za giza ama ana uwezo mkubwa katika mazingira hayo, ana uwezo wa kupita sehemu na akafichua ama akaibua vitu ambavyo vinaweza vikawa viko kinyume na yeye, ama wakati mwingine akaacha nguvu fulani ambazo pengine zikawa zinaathiri watu wengine
wengine ama zikawa zinaathiri mazingira, kwani wako watu ambao wana uwezo wa kutumia nguvu hizi za kiroho ambazo wamezipata kuweza kuitisha mvua, kuitisha radi na kuitisha vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vya maajabu vinavyoweza kujitokeza katika mazingira ya kuonekana. Lakini pia kuna wengine pasipo hata kuitisha, lakini kwa sababu tu amekanyaga ama amegusa sehemu, basi unakuta maeneo hayo moja kwa moja kuna baki na vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vya maajabu ama vitu ambavyo vinaweza vikawa vinapatikana, na hii ni kwa sababu ya yeye kuweza kupita. Uwezo huu huwa ni uwezo ambao ni wa juu sana ama ni uwezo ambao ni mkubwa sana pindi ambapo mwanadamu atakuwa na uwezo wa kutumia mazingira yake ya kiroho vizuri, basi hata kiwango chake cha nguvu huwa kina uwezo wa kuongezeka maradufu zaidi. Ndio maana hata katika mazingira yale ya kiroho, basi kuna kuwaga na viwango ambavyo mtu atazidi kuongezeka kadri jinsi anavyoweza kufanya kazi nzuri katika mazingira hayo. Hivyo hivyo hata kwa wale ambao wapo katika mazingira yale ya nguvu za giza, na wao pia huwa wanapandishwa vyeo ama vitengo ambavyo huwawezesha kuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko kawaida, na hii ni kwa sababu wanakuwa wakifanya kazi ambayo pengine itapendwa na wakuu wao ama itapendwa na mazingira hayo. Hivyo nguvu zake zinakuwa zikiongezwa maradufu kiasi cha kwamba wakati mwingine mtu huyu anaweza akawa ni tishio ama anaweza akawa si wa kawaida, na pindi ambapo atapita sehemu ama kugusa sehemu hiyo ikawa inaathirika ama inapata matokeo ambayo yanaweza yakawa ni kutokana na nguvu ambazo atakuwa amezibeba ndani ya mwili wake ama nguvu ambazo atakuwa amezihimili. Hakika haya ni maajabu ambayo huwa yanapatikana. Tukiweza kuangalia hata historia za mitume pamoja na mazingira hayo ya watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana katika mazingira hata yale ya kishirikina, kuna baadhi ya mambo ambayo walikuwa wakiyafanya ambayo mpaka leo hii yamebaki kuweza kuwa historia, kwani kuna wengine wameweza kuacha nyayo katika baadhi ya maeneo ambayo yanapatikana juu ya uso wa dunia, na nyayo hizo hazijaweza kufutika mpaka leo. Lakini pia kuna wengine wameweza kuacha maajabu katika mazingira yao ya sehemu ambazo wameweza kuzikwa ama sehemu ambazo wamezikwa na mazingira tofauti ambayo pengine walikuwa wakiishi. Huu ni uwezo ambao huwa unapatikana pindi ambapo mwanadamu wa kawaida atakuwa na nguvu nyingi sana kupitiliza uwezo ama atakapokuwa amejazwa nguvu na mazingira tofauti ya kiroho. Hivyo kuna mwingine anaweza akawa ana nguvu nyingi kiasi cha kupitiliza hadi akawa anashindwa kuweza kulala kama binadamu wa kawaida, yani muda wote yeye akawa ni mtu wa kukesha ama akawa analala kwa mtindo ambao unaweza kawa ni wa kusimama, na hii ni kwa sababu ya nguvu zake kuwa nyingi kiasi cha kwamba inambidi aweze kuhakikisha anakuwa macho muda wote kwa ajili ya kuweza kulinda nguvu hizo zisiweze kuharibu ama kuathiri baadhi ya vitu vingine. Lakini pia kuna wengine wana uwezo mkubwa kiasi cha kwamba ana uwezo wa kukaa muda mrefu sana pasipo kuweza kula chochote wala kuishi kwa kutegemea kitu chochote, na huu ni uwezo mkubwa wa kiroho ambao unakuwa umeambatana na mazingira ya mtu huyu. Wakati mwingine nguvu hizi huwa zinaweza kuathiri kiasi cha kwamba hata akimwangalia mtu kwa bahati mbaya, ama wakati mwingine akifanya kitu ambacho kikawa kinamuelekea mtu kwa bahati mbaya, basi ukakuta mtu huyu moja kwa moja anaweza akaathirika, na hii ni kwa sababu ya uwezo huu mkubwa ama nguvu hizi nyingi ambazo zinakuwa zimepitiliza kiasi cha kwamba zina uwezo wa kuathiri hata mazingira ya nje, pengine hata mhusika mwenyewe hajaweza kushinikiza ama hajaweza kulazimisha jambo hilo liweze kutendeka ama liweze kufanyika. Huu ni uwezo ambao unapatikana na upo, sema inategemea na kiwango cha imani ama wakati mwingine kiwango ambacho cha kiroho utakachokuwa nacho. Kuna wengine wana uwezo mkubwa, lakini pia kuna wengine wanaweza wakafanya kwa kushinikiza, mfano kama vile kuita mvua pindi ambapo kunakuwa hakuna mvua kabisa, lakini pia wengine kuweza kuita maji sehemu ambapo kunakuwa hakuna maji kabisa, lakini pia wengine kuweza kufanya miujiza ambayo inakuwa ni ya kushangaza na yenye kuacha historia sehemu ambapo unakuta hakuwezekani hicho kitu kuweza kufanyika. Huu ni uwezo ambao unakuwa umeambatana na nguvu nyingi sana na nguvu kubwa ambazo mtu huyo anakuwepo nazo ama anakuwa ameweza kujaliwa. Inaweza ikawa ni katika mazingira yale ya kiroho, lakini pia pengine anaweza akawa anatumia mazingira yale ya shirki kuweza kumiliki ama kutumia nguvu hizo katika mazingira ya namna fulani. Hakika ni mambo ya kushangaza sana, lakini ni mambo ambayo yapo dhahiri kwa sababu
Kuna mwingine nguvu zake ni nyingi kiasi cha kwamba akikutamkia kitu ama akikwambia jambo linakuwa kama jinsi alivyotamka ama kama jinsi alivyosema. Na hii sio kwa sababu labda pengine amelazimisha, bali ni yeye tu alivyosema ikaweza kuwa ni tatizo. Na hii ni kwa sababu ana nguvu nyingi kiasi cha kwamba nyingine hazimruhusu kuweza kutamka neno lolote juu ya mtu yoyote ama kitu chochote, na atakapotamka basi tambua kwamba kuna matatizo yanaweza yakaibuka ama mambo ambayo yanaweza yakajitokeza yakawa ni yenye kushambulia ama yenye kuharibu kitu ama wakati mwingine ni yenye kuteketeza jambo ama kitu ambacho kinakuwa kimetamkiwa maneno hayo. Hivyo jambo hili liko juu ya uso wa dunia, lakini pia kuna binadamu ambao wana nguvu nyingi kiasi hichi, ambapo nguvu hizi wanaweza wakawa wanazitumia kuweza kuhakikisha wanafanya baadhi ya mambo yao ama wanatimiza baadhi ya mambo yao ambayo kimsingi wanaona ya kwamba kwa upande wao ni mambo ya faida ama ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ni tishio kwa wengine, kuacha historia ambayo inaweza ikawa ni ya kuhakikisha hakuna mtu mwingine anayeweza kutokea kama yeye. Na imani umeweza kuokota jambo, umeweza kujifunza kitu. Katika makala hii haina mafundisho ambayo pengine tutafundisha namna gani ya kuongeza nguvu zako za kiroho, hapana, bali hapa ni kazi nzuri ambayo utakayokuwa ukiifanya katika mazingira yako ya kiroho. Inaweza ikawa ni katika mazingira yale ya imani fulani ama dini fulani. Pindi ambapo utakuwa uko vizuri katika mazingira hayo, una uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata nguvu nyingi ambazo zikakuwezesha na kukusaidia wewe kufanya mambo mengi kwa ukubwa, lakini pia kuweza kuishi juu ya uso wa dunia katika hali ambayo inaweza ikawa ni ya kuwa huru zaidi ama kujinafasi wakati mwingine kama jinsi watu wanavyosema, na kushiriki katika mazingira ya namna fulani ambayo pengine hukuwahi kutegemea wala hukuwahi kufikiria. Lakini wako ambao huwa wanazitumia nguvu hizi vibaya na wanakwenda kuathiri baadhi ya vitu ama kuathiri mfumo wa maisha ya watu wengine, kitu ambacho si kizuri. Niseme asante sana, nikutakie kila laheri, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Demon TV. Kipindi hewani ni siri, na imani umeweza kujifunza kitu ama umeweza kuokota kitu katika makala hii.